the midst of Father Lord, the current happening, Father Lord, around the globe. For you are worthy of your praise, and your word says that in all things we should bless your holy name. We've come to say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yadi, why you mawo? Waso, aniasasi. When you namasa, waso. Yate waye imalo aso enyasa asibro ay wodia wanyo namasha aso Yeah.
Coronavirus infamy to another coming.
Joshua.
Yadiaba, Nansu, who Jesus, and you knew more. Son said, we are one. Yes. A radiant coupon, one quay, and yet, and yet, and I'll be quay. Yes, Adama, why?
Nuntina yesi hase ya tungo jumuni ya soro. Yensori enye yensu weni. Yekosuwe diwe hine ewa amayi na aso. Wadi huwa amayi na amabo. Sede we huwa amayi kana amabo. Yeni sede we huwa great my best. Safu amayi na amabo. Ewa Jesus Christ demo. Amen. Amen. Ucha wani fiwachi. Nuko ufi yo. Udeni mvo. Umana anibe guhono. Na utu tuniema na ushe ni senyami ya kituwa. Hene ya nuhodi ya sedama na wati. Ya maure mfiu. Ya susu siwasu. Ne susu maure mfiri. Na kwa ndi wa ure mfiri. Se kwa ndi wa. Se uda adeja ure mfiri. Neso kaya se. Unya adia ukondo. Nubedi. Na ushe didi ya. Hene na yesu ni akono. Nti chino. Mane me wako mani wabjene. Mane mla uusara bengu. Se sumpudula. Ne hanjijia, radinti, wonka ufu, ewe yesu dimu. Amen. Mancha wa suwa wawo sube kabimi inti. Nana. Mama. Hey. Oh, we're too right. Mame, pacha mbubo number, mame. Mame, pacha mbubo number, no, 0541-06-3238. Pacha 0541-06-3238.